Lijonjo, uwe wii, abana umguli kwa kwako, nakupigia simu haipatikani, kila napoenda sielewi. Bana ndugu yangu, leo kuna matatizo makubwa. Kiukweli kuna vitu ambavyo vinavyoendelea, mie vinaniuma roho. Pole sana. Asante. Pole sana. Nikasema haya mambo, nikisema na yafumbia macho, mie kama mwanadamu, siku ya umulikia ama nitakuja kuulizwa. Lakini mi sina hela bwana mkojani, mimi sina hela bwana nilipokuwa. Tuelewane. Siku kuni hila, niku kuni maisha yako. Nipo kwenye maisha yako. Private life car sasa. Ni private life car hiyo unayosema. Nimepita pale kwenye mji wako, kwenye ile kasiri, kwenye madale yako ile. Kwa macho yangu mawili 2 years. Nimemuona mke wako yuko bonge na handsome boy. Mke wangu mimi? Mke wako wewe. Nyumbani kwangu? Kwako wewe. Ah bwana, yule jamaa alikuwa na handsome. Twende mbele, turudi nyuma, tusikwepeshe kubeshe maneno. Yule jamani handsome boy ana kijipanki, alafu kile kijipanki kwa juu kakitia ukanumba, yani kimejaa mawevu, alafu alivyo kavaa manguo fulani kama sharukani. Bwana mkojani, yule mke wangu bwana. Asi ndio nakwambia hivi. Na pale kwangu bwana. Sasa kama umemkuta mtu kwangu? Sasa hivi? Bwana, sasa hivi nimewaona. Nikasema kabisa siwezi kukaa kimya, lazima nikutafute mdogo wangu, tunaishi vizuri, kuna shida na raha tunashirikiana, kuna jambo lolote linalohitaji kusaidiana, tuko pamoja. Yaani ile naangalia hivi mkeo wako kapigwa denda. Hajakaa sawa mkeo wako kapewa epo. Hujawahi kumpa mkeo wako nini ile kadi huu asema kwa Valentine Day? Mkeo wako kapewa kadi denda iPhone. Chuna nilewa vizuri. Kwangu kabisa tukio lipo kwangu. Alafu kilicho nyuma vizuri wakawa wanaongea maneno ya Kiingereza. Sijaelewa maana yake ni nini. Lakini nikasema hili jambo linakuhusu wewe ndugu yangu. Bwana, kuna mambo mengine kama vile tunachela pressure. Sikuti pressure, usilie. Tarehe ngapi leo? Yaani leo ni tarehe 14, siku ya wapendanao duniani. Ndio maana nimehangaika kwa ajili ya kukuonyesha kwamba rafiki yangu kipenzi na kupenda na enjoy. Sikukuu ya jinga April Fool furushieji. Bwana mkojani, nisikize nikwambie kitu. Yule mke. Mke yule. Mke anauma bwana. Bora hata uwekwe vidole vya macho, lakini sio kwa mke. Yaani hata kwenye macho karibu. Bora uwekwe vidole sehemu yoyote, upimwe tezi dume, lakini sio mbele ya mkeo. Kwa sababu gani nataka nikwambie hivyo? Mimi nakujua ukawi kuzuazua maneno. Hapana! Hapana! Yaani ninachokuambia na uhakika nacho 100%. Nilivyoona tu nikasema ng'ombe hawanijui. Lazima nilifikishe kwa muhusika. Si umenielewa vizuri? Hebu niambie, kweli tukifika pale tukiwaona, wewe unachukua maamuzi gani kama mwanaume? Mawili lipi na lipi? Unamkumbuka Aditya Pancho miongoni mwa visa kindi? Yule maamuzi yake mawili. Mimi nikifika kule, nife mimi au nimuue mke wangu? Ufi wewe au muue mke wako? Mke wako nawe utapata kesi. Usitaki kuingia kwenye matatizo. Kufa wewe mwenyewe. Nijiue. Jiue. Sema nikijiue itakuwa vizuri, siku yangu hakuna kesi. Hamna kesi hapo, udaiwe na mtu yoyote, uone tena kesi za kijinga. Twenzetu tunachelewa na hii. Nyumbani kwako ni huku shehe hii. Ya Rabbi.